Nikidhani mwenyekiti wetu amejitangaza vizuri na amepeana msimamo wa chama kuhusiana na zile matamshi ambazo mkubwa wa Azimio alitamka kule Kisii. Tungependa tu kuongezea kusema kwamba Rais William Samoei Ruto anatekeleza wadhifa wake na anafanya kazi yake akitimiza zile vipengele za katiba zetu na zile kanuni ambazo zimewekwa. Kwanza tungependa kusema kwamba yeye ametekeleza wadhifa ambazo ziko katika Intergovernmental Act ambazo zinamruhusu yeye kama rais kushirikiana na serikali za jimbo kuhakikisha kwamba hizo serikali mbili, serikali ya kitaifa na serikali za jimbo, zimefanya kazi pamoja. So rais hako within the limits of the Intergovernmental Act kushirikiana na county governments. Najua Raila Odinga amekasirika sana kwa sababu sasa yeye amezoea kama mkubwa wa Azimio kutembea kwa county za Azimio na kuokota fedha kutoka kwa governors wa county za Azimio. Tungependa kuambia Raila hizo siku zimeisha. Rais wa Jamhuri ya Kenya ameweza peana pesa za county on time tangu tuanze ugatuzi, miaka 10 za ugatuzi. Hii ndio mwaka wa kwanza serikali zetu za ugatuzi zote zimepata pesa on time. CDF zote zimepata pesa on time.